Mkonyi bumbu gavana we county ya Kisi umoske Elijah Obebo kupata nabara ibande ime ye county ga nigo lituko lialero bakera lili egeti giechiko soli kia Gusii Stadium ngandigo kirange kigima ase menono bienka ase club ya Shabana. Niko bwiko oba mwakire biyomu gavana we county ya Kisi umoske Paul Simbarati biyomono ase umokia oe kone kia Gusii Stadium nigo kirange kigima ase kimenano kiri tuko lia Jumamosi ekaro Shabana waya ligandie Posta Rangers vuna kutumanyo mulikito Kefa Nengo Bosire. Ritukuri rero asigiti kia Gusii Stadium maikyo kiregeti giankage kilabu gia Shabana nigo kenya rikoba gia kweni kubenenga nigo kira chikutumika asimina nobi ya ligi mboki maime ya Kenya FKF Premier League asitare yo ya nyarikoba gia kura wa maono mkwanyo wa mugavana we county ya Kisi amoske Eli Jobebo niga nyarikoba anga kumakiru mugavana we county ya Kisi amoske Paul Simbarati ngambia mono asukwa jiriri homo labiru wakara wa sibu yegeti kia Gusii Stadium na igo kubairania Shabana asigiti genka kwa heshima na uwezo wake gavana wetu Paul Simbarati ambaye alipeana wakati mzuri mwafaka kuhakikisha kwamba uga huu umeundwa na umetengenezwa katika hali ya kisasa. Mnavyoona uwanja uko sawa na halmashauri ama shirikisho la kandanda lilikuwa hapa wiki jana na wakaidhinisha kwamba uwanja huu uko tayari sasa kutumika na timu ya Shabana. Kwa hivyo uga huu utakuwa ni home ground ya timu ya Shabana. Na governor na furaha kubwa na akasema tukiwazungumzia leo tuambie kwamba tuko tayari na tuko ngangari kwa mechi ambayo itacheswa siku ya Jumamosi wiki hii. Obeba baigoni ganyarakoba kakubainikiri abatio tereria. Nganigo wabarachikuwainikiri wa obore ndio wabawu asigeti kiagusi ili tukore Jumamosi. Kerekilabu gia Shabana wabarachikuwa kwa nukia bege tanga nikigma asigeti gianka esisoni ega. Hivo security itakuwa iko mbele na watu watakuwa na security yao ikiwa guaranteed kwamba mechi itakuwa sawa na watu watafurahia mechi hiyo. Alafu ni kuambia mashabiki wetu ambao watakuja siku hiyo kwamba hapa ni nyumbani. Uwanja ni wetu. Pesa imeenda nyingi kwa kutengeneza uwanja huu, kukarabati uwe kiwango hiki. Kwa hivyo tuchunge mali yote kwenye stadium. Tukuje kufurahia mechi tu, manake mjue kwamba pia mechi ni kufurahisha macho. Boygo yekira nanamu waziri utenede chikosori ya se county ya Kisi ere kongeri miyenda uyuboygo otebangi county ya Kisi ya nyere kwa mange kwa sumu stari obosyo kwa ene kinga ebingi ngoro sikubiri ya sege tia keiga anena mwono ogo tango kwa tenema kwa mache ukuko meka ine una drainage ekaro tu wakitu mpira wu mwelio ONSL ege tia kengi ya watu mchando macha aleko tenema kirasi lakini wetera sobra iwu mgavano ito toka tebie contract echa ke koro sige tia keupia nande na moroche egetie kebono kiabere tayari nge maje tariko terema NYLs workmanship ya rekane gaiga ya beire nene naende igo to kwaligania omugusi bwensi amona nyana bantu bali bali isko ya gusi lituke lyo lya Jumamosi bacha segetie keiga senge yo shapikia e game ya nerabe asegetie ke kia Gusii Stadium. Kurwa sense mwe county assembly boy gonge kira na MCA we ward area ya Kemo kama Malak Matara o yubo gonya rakoba ka kumakira mo governor we county ya Kisi moske Simbarati ngambia mono asogo kirania area ya retaba menyi be county ya Kisi anena batutre be club ya Shabana ngani garach ko ne keketi kia Gusii Stadium ngoira kire gochaka ko sore rigwa sibi minano byenka itanga ninte be mbia mono asomo governor ito Paul Simbarati asenge into ekerege tike ya saregete na kebegeta magoka ya munyene agatabana is going to deliver ase okoro si stadium ye tebe mbiya mono to the executive asenge into ba bwa tsiyo mu governor koro si ko make sure negative ya beide ama shabike to yo mupira Shabana twabali ga nili ase egetie ke kwenye toko genda Homa Bay twaji ko ro mupira oro but this time nde no mugoko na kitari 28 na otoka lega sobonge tushabikie timu yetu ya Shabana egere chipoint jili kwenye togo tukuta tochinyole lega so home ground ya ito ya Kisi bona oni gere bene kimanga ni club ya Shabana kirabu ke kosa de mena bya mo byanka se gitika kya Gusii Stadium na tare Homa Bay abasi babere ba kosa de ya ayibo na naranya reko baga kwene kiwa se gitika gage kosa de kya Gusii abwase mokonyi bu mugavana se county ya Kisi omoske ele jo bebo anya reko baga kwene kinga obore ndimo chikone kwari tukerire Jumamosi ekere kimena ke gige tanga kira kosa de gwa yegeti gyankari tukerire Jumamosi na boygo abatutere gusabwa kwenye reko baba weso
sokia eta TV ntu chikonya toko kubwati kimene kya so bwange na kokumanya sita chikosori una machiwara chikoba ka gosoka igongoro kwa kefane ngo busire kuruka tikati yo mucho igobusonga segeti kya Gusii Stadium Kurende kwa nkumanyi kuga nga niko bono butenerewe nkoyo imeyensi ya Kenya FKF Mwagigajiga koreke ikendi ya etankero ikilabu ya Shabana baba sori na Ulinzi Stars Asikitikirike Ulinzi Sports Complex Na asare kanyara kwa buge kwa enekiwa mwagigajiga minenekiwa kwa era chigulibira sivere Niko bono FKF wanyara kwa baba kurugua kwa uchese ikilabu ya Shabana Nagote Sorry na kutewanga ningu bono klabu gya Shabana asivi na novitano vile vosio vio kukosari guwa Sigeti Gyanka kwa vila chukosari guwa mashabiki atari guwa Sokia vati utelibu atari guwa Sigeti ningu bono minitinga ningu bala chukosari ase closed kurukunga indoors ningu bono nungu wa kukobo uki makurende na wasa meru kwa itonga na chukobabu ya magayi mirani vio vitano